Kwa majina naitwa Jimmy Nix. Mimi ni mchambuzi wa mambo ya kisiasa. Mwanzo niseme ya kwamba hii ghadhabu unaona millennials na Gen Z tuko nayo ni sababu sisi tumekuwa tukichagua viongozi waende pale bungeni wakatuwakilishe, lakini unaofika pale bungeni kazi imekuwa ni kupewa milioni mbili hapa na rais ndio wapitishe miswada kulingana na rais. Lakini ukiangalia katiba ya Kenya, sisi tumewachagua viongozi wakawe wawakilishi ili wawakilishe sisi wenyewe. Ndio maana tunasema kwamba wale ambao tuliwatuma kule tukawaambia kwamba sisi hatutaki hii wapitishe hii budget, lakini wao wenyewe wanazidi kuipitisha. Ndio maana unaona tuko na ghadhabu sababu hawaelewi ile kazi tuliwatuma wakafanye. Ndio maana tunasema sasa sisi tunafanya ile inaitwa recall. Wachana hiyo kazi watoke, tuchague watu ambao tukiwatuma tukiwapatia sera zetu wataweza kutuwakilisha sisi. Ndio maana nasema kwamba ni vizuri serikali sikize, manake sisi ndio waajiri. Sisi ndio tumeajiri serikali, hivyo wanastahili watusikize na hasa wabunge wetu. Nataka tunatuma huu kama ujumbe. Tukisema kwamba sisi haturudi nyuma, tunasonga mbele, lazima hii budget ya 2024-2025 tuiweke chini. Manake ifaidi mwananchi wa kawaida.